Raila Molo Dinga wakati ameanza kupigania nje yetu ya Kenya, hakuna mtu aliuliza kutoka Nyanza. Mwenyewe alisimama mpaka moyo akamweka ndani na akatoka ndani, na bado akaanza kupigania nje yetu ya Kenya, akaanza kuweka mikutano, na ndio umaarufu wake ikajulikana. Kwa hivyo wakino bado na wale wadogo wadogo MP wale wameanguka Nyanza, wale msio wameanguka, atupia wanataka kuvaa viatu za Raila. Mimi nataka ni waonye, onyo, onyo. Mimi kama Okanga, Raila Amolo Odinga anakaa chini anachora hesabu zake. Steven Kalonzo Musyoka ametembea na Raila Amolo Odinga for long. For long, 2013, 2017, 2022. Steven Kalonzo ni mtu kama wa watu. Na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, leo hii Raila Amolo Odinga amuka aseme 2027 ako kwa ballot, bado tutampigia. Bado hata akiwa maiti tutapigia jeneza. Na Raila Amolo Odinga leo hii amuke aseme, nimeona Kenya mzima wenye nimekaa chini, nimepiga hesabu nikaona huyu kijana ambaye anaitwa Nuru Okanga ametosha, nitasumbua Ruto baya sana. Na yeye mwenyewe akipiga hesabu aone ya kwamba Steven Kalonzo ametosha, bado atakuwa na umaarufu. Aamuka aseme Babu Owino hapa Embakasi ametosha, atafuruga. Raila Amolo Odinga wacha atulie, na watu wa Central ndio wako na shida na kasumba. Yani wanatakanga wasikie sauti ya Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Sahi magazeti haitembei. Yani kweli? Hiyo ndi unakaa ukae ukijua hivyo. Sahi watu waoni news. Sasa hatu wewe mwanaume kamili umekaa kwa TV unaona Rigathi Gachagua. Unaona sura Rigathi Gachagua kwa media. Ati anaongea matusi. Unaona Ruto, tunaona news break news William President. Yes. Atu William Ruto speaks. Wapi? Kuna vitu zingine lazima tufundishane ukweli. William Ruto alikuwa avae viatu za upinzani, lakini President alikuwa bado hajahitimu. Hiyo ni ukweli. Na kuna wale walisherekea siku mbili dakika moja wakajifungia kwa nyumba kwa sababu wanajua Raila ni nani. Na bado Ruto mwenyewe akawa na uoga, unasikia mpaka mwenyewe alipigia Raila simu ati nakualika. Mtu ameiba bibi yako, amezalisha, alafu anakuambia atukuja tukule sahani moja na bibi yako. Katika kimila ya Muluya, ukikule kwa sahani moja na yule mtu amekula bibi yako, wewe ni marehemu. Direct ama mkatane nyama hivi, wewe umezikwa. Kwa hivyo mtu amekuibia ng'ombe, amepeleka mahali amekata hiyo nyama, amekuletea na kuambia atukuja tukule. Mimi nataka nikimalizie nikisema ya kwamba Kenya yetu wamesema ya kwamba wameunganisha Kenya. Nataka niulize swali simple. Ruto amepeleka Central vitinga. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo dori, subscribe right now. Pina sahi. Sa wewe pina.